Najivunia kuwa mama wa Afrika. Tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika. Tuitupe shuka. Amjambo watazamaji wa Asop TV. Karibuni tena kwa makala yetu ya leo. Jina langu ni Mazambi Mpenge wa kulitete. Amnaye shikilia kamera ni Abema Chazi. Bila shaka leo tunapata nafasi katika hali tu ya kuona kwamba vijana wengi kwa leo wanajihusisha na madawa ya kulevya, lakini pia kuna wengine wanajihusisha na hali ya kutafuta kuunda kazi ndogo ndogo ili kupambana na maisha, maana maisha kwa leo ni magumu. Ndio imetupatia nafasi nzuri ya kuweza kutembelea kiwanda cha kutengeneza vyuma, kiwanda cha kuunda vyuma, kuunga vyuma, kiwanda cha Atelier de Soudure. Tunakuwa hapa ni eneo ya kata ya Kakombe ambapo tunakutana na fundi stadi moja ambaye tutakuwa na mengi kabisa ya kuweza kumuuliza. Jambo bwana. Jambo. Unaitwa nani? Naitwa Mwaka Saidi Taratibu. Asante sana bwana Mwaka Saidi Taratibu, tunakukutana kwenye kiwanda chako. Tunaona kwamba hapa unafanya kazi. Unaweza kutuelezea kazi zako hapo unaziendesha namna gani? Kazi najengesha polepole na Mungu anasaidia, analeta heri. Kiki tunaendeka nayo. Kazi gani ambazo aswa unahusika nazo? Mbona nahusika na kutengeneza milango, madirisha, magriage, maportai, yote nahusika navyo hivi. Yaani yote ni kazi ya vyuma tu. Yote ni kazi ya vyuma. Sasa utuambie bwana Mwaka, hii kazi yako unapata vitu vya kutengeneza kwanza namna gani? Vitu vya kutengeneza milango, madirisha vinatoka ni Bujumbura, kwa sababu hapa hatuna kampuni ya kusema kwamba kutengeneza vile vitu kwa kuvipata. Tunaenda Bujumbura ndio kwa kuvipata kwa urahisi. Ndio hivyo. Kule mnavipata kwa urahisi namna gani? Mbo kule tunaenda kule kwa kuna makampuni kabambi kabambi Bujumbura, unaenda magazi, unatumana gari hapa inaenda kutuletea navyo. Au kama bosi akishasema ah mimi sitaki kutumana Bujumbura, mimi nataka niuzie hapa hapa, haina tatizo, inafuatana na bei jinsi ilivyo, kwa sababu watu wa bosi wanasema hapa ni bei ni nyingi, mimi sitaki hapa na hapa labda hivi na hivi machilafu, anatumana Bujumbura, binafika mpaka hapa tunafanya hii kazi. Kwa nini leo mnatumana Bujumbura? Zamani mlikuwa mnaenda wenyewe? Zamani tukwenda wenyewe kufunga, baada kufunga frontiere ikaleta shida nini, ndio tunakuwa tunauzia hapa au tunatumana gari na nafasi siku tatu siku nne. Zamani tulikuwa tunafanya tukitumana siku moja na binafika na siku moja. Yaani hali ya ugonjwa wa virusi vya corona kwa ulimwengu inaonekana pia inakuharibia kazi. Inavunja kazi nyingi sana. Inavunja kazi nyingi sana. Kuna wakati mimi mwenyewe kama labda hivi umeme unasumbua hapa, navuka Bujumbura naenda kutengenezea kule, vinakuja mpaka hapa. Mwenye mzigo wake anasema ah hapa Mungu anasaidia. Sasa bwana fundi, utuambie kazi gani ambazo zaidi unazitumika hapa na unatumia vyuma vya aina gani? Hapa tunatumika na HS. Tunatumika na tibia karanti, swa karanti, tunatumika na tibia 60 karanti, tunatumika na tole, tunatumika na profile bouteille, tunatumika na tibia 20 for 20, tunatumika na tibia 16 for 16. Kwa hivyo ile unazungumza kwamba HS inakuwa chuma ambacho mnakitumia kwa nini kwa kujenga vyumba ambavyo mnaunda hapa? HS tunaunga mlango, tunaunga grillage, dirisha zaidi. Chuma 60 karanti tunaunga dirisha, grillage, mlango, vyote vinawezekana. Na vyuma vyenyewe mnavipata kwa bei rahisi huko Burundi ambapo mnaviuzia? Je, hapa nchini hamvipati? Hapa vipo. Na Bujumbura vipo. Sasa kuna tofauti kidogo. Ile pesa ndogo inakuwa kiawa kiaga, fasi ya dola 10 unaipata mdola 8, fasi ya dola 15 unaipata mdola 12, 13. Unakutana kama ni vyuma ya $1,000 unakutana labda na wewe ulipata hemu kidogo, hata dola 50, dola 20, dola 30, na inakusaidia kwa matumizi. Hebu utuambie bwana fundi, wewe mwenyewe kazi hii ulianza tangu wakati gani? Hii kazi nilianza depo 2017 ndio nilianza hii kazi ya Sudire nilianza. Yaani unakuwa na miaka kadhaa, wewe mwenyewe unaonaje hali ya hii kazi kuweza kukusaidia kwa kupambana na maisha? Hii kazi imenisaidia sana, tena sana, tena sana. Hii kazi inanifanyia mambo mengi sana, mambo mengi sana kabisa. Imenijengea, nimeshaoa mwa hii kazi, nishakuwa na watoto karibu 7 mwa hii kazi. Nashukuru Mungu sana. Naam, tuungali nawe uzidi kutuambia kazi zenyewe ambazo wewe unapambana, unatumika mwenyewe kwa kiwanda hiki. Naona hapa unakuwa na hii generator yenyewe ambayo inakuwa ni pia na poster sude. Unatumika mwenyewe hapa? Hapa natumika na wafundi wani na wale wawili. Sisi tunatumika hapa na wale wafundi ninao hapa, kila mtu ana mke, kila mtu ana mke, na nasema nashukuru kwa kisi natumika hapa. Nashukuru labda ningeenda ovyo, na mshukuru kwa kisa ulinikaribisha kwanza. Ningeenda ovyo kwa labda kwa kunywa pombe. Nakutana na vijana wengi, niambia njoo mjifunze kazi,
wa vijana wanakatana kukutana leo wanaende kuiba kuku, waende kuiba bata ya watu, waende kuiba nini, hariziki na kile anapata. Okay, mtu kipindi na kuita njoo ufanye kazi, labda ile kazi ukipata 100, 200, 300 labda kesho itakusaidia maisha kuendelea mbele. Sasa utuambie, kama unasema hali hiyo, tunajua kweli leo vijana wengi walijihusisha zaidi na hali ya kunywa madawa ya kulevya, pombe makali makali, na hawataki kufanya kazi. Wewe kitu gani ambacho kimekusukuma uunde hii kazi? Mimi nilijituma mwenyewe. Baada ya kusema kwamba nimeshona na masomo, nikaona nikishekaa chini labda nitakuwa na mimi mwizi au nitakuwa pandio wote tu hivi, labda nikaona akasema chunga nijifunze kazi ya mikono. Kazi ya mikono nijifunze mimi mwenyewe. Hakuna aliyenishurutisha sema wewe ni fasi fulani utumike kazi, hapana. Mimi mwenyewe ndio nijipeleka, na mimi mwenyewe ndio nikafika kwa shefu wangu wa kazi nikamuonesha bwana. Shefu wangu akaniambia sharti za kazi ni hivi, ni hivi na hivi. Nikazitekeleza na mimi gisi mpaka leo na mimi nakuwa fundi. Ni kwamba hii choma ambacho mnatumia hapa ni cha kwako binafsi? Ndio. Yaani pesa ambazo umepata kwa kununua hiki chombo cha generator ni pesa ambazo pia ulikuwa ukitumikia kwa yule ambaye amekufunza kazi? Ndio. Baada kutoka kule kwa yule shefu wangu wa kazi, nikafanya nguvu na mimi nikapata byangu maposta sude meleze eto grupe mpaka gisi na mimi, Mungu anasaidia naendelea na maisha. Naona kwamba huyu ndugu ambaye amekufunza kazi amefanya kitu bora. We mwenyewe hapa ulizungumza kwamba una waede wawili, unatumikaje na hao waede? Au watayarishe kwamba kesho nao watokee kuwa mafundi ambao watasaidia wengine kama jinsi na umesaidiwa kwa kuwa fundi? Kufunza kazi leo tuna miaka miwili na nusu mitatu. Ameshajua kazi na yeye anakuwa anatengeneza mlango na kutengeneza dirisha. Kuna wakati na mimi napumzika kwanza saa moja. Namuacha natumika, anatumika. Nikiona hapa kwa itilafu namsaidia. Hapa kwa itilafu namsaidia. Na yeye ameshaoa mwa hii kazi, ana mke, ana mtoto. Na maisha yanaendelea polepole. Na unafikiri nini kwa kuwafunza wengine? Je, vijana hawakujongelea sana kwa kutaka kwamba uwafunze kazi? Wa vijana nikiwaambia wanamjua mjifunze kazi ni warafiki zangu, ni wajama langu, nikiwaambia wanamjua mjifunze kazi kwa sababu sisi wote tulishi mkarte moja, tunajuana sisi wote. Wa vijana nikiwaambia vile na kwambia ah, ni kazi ya kumisha macho, mimi kazi mimi siwezi, mnaona mimi ah, kwanza mimi nakuwa mbovu wa macho mimi na hivi. Sasa hautamkamata mtu kwangu, hautamfunga kamba njoo kufanya kazi. Ule wanajua manufaa ya kazi hatakuja mwenyewe, hakuna hata milio. Juu kiende kwambia mtu kwa nguvu, atakosema a eh bwana, hii kazi mimi wenyewe nilileta kwa nguvu na mimi na macho yangu naanza kuharibika, wenyewe ulisababisha hivi. Ndio tunapendaga mtu yepeke ajilete, yepeke ndio apende kwanza, kwa sababu ni mtu aende kwa masomo. Kama mtu apende kusoma, hauwezi lazimisha kusoma. Na ndio kazi yetu ni masomo nayo. Hebu unaweza kuambia watu wengine kitu gani ili hali wapate kuwajongelea, sababu wewe mwenyewe umesema kwamba umeshakupata faida katika kazi yako? Ndio, nishapata faida mwa hii kazi. Ndio maana naambia wengine watu wanijongelee nionyeshe kazi. Kesho nitaweza kufa mimi. Hii kazi ni sikufi nayo. Ndaza kufa, niache wengine nisha wafundisha kazi, na kesho wengine watafundisha, labda watafundisha watoto wangu au wafundisha ndugu zangu au rafiki zangu wengine watakuja mbele. Na kwa sasa unaweza kuomba pia serikali kusukume namna gani katika hali ya kukusaidia ili kazi yako iendeshe vizuri zaidi? Naomba sana serikali tusaidie, kwa sababu kwanza umeme unatatiza sana. Ndio zaidi. Umeme unatatiza sana, kama tunakuwa naingia madepense ya majenereta nini, ni problem ya umeme. Umeme kama upo, tungo nasumbuka zaidi. Hii ma generator kwanza inatuletea depense, kuuza karibira, kuuza nini, mingi mu generator tunanunua. Unakutana sasa depense inakuwa iko nyingi. Kwa hivyo kuna mtu anakuambia bwana, mimi sitaki mtu wa kusema kwamba mimi milango yangu itengenezwe kwa ma group, sitaki. Kuna mtu anakuambia bwana, mimi nitengenezwe kwa milango depense ya group, mimi sitaiweza. Ndio kwa hivyo. Na hiyo ni kwamba inawauia kazi? Ndio, inatuia kazi zaidi. Kwanza hivi nina milango mingi mdepo. Ukimwambia bosi wananua karibira na kwambia mimi siwezi. Na milango mingi mdepo kusema kwamba umeme unatusumbua. Kwanza hivi leo hatuna umeme, jana hatuna umeme, juzi hatuna umeme. Sasa nikutana umeme na tunaingiza mwesheke zaidi. Ni kwamba inaonekana umeme wenyewe mnaupata mara ngapi kwa wiki ili kwamba muendeshe kazi zenu? Kwa wiki tunaipata mara 4. Kwa ndio tunapata umeme kwa wiki. Kwa mwezi tunaipata siku 16. Na ile siku 16 zeneaji, lakini tunalipa fakture ndefu sana. Pesa nyingi sana, 18,000, 17,000, unakutana ile pesa unakutana tunatumika tu ni hivyo tu, ni kazi isha kwa mdamu, hakuna gisha kufanya. Hautaacha kazi, kesho utakwambia uko mwizi, huko kesho utakuwa uko hivi. Ndio tunaendelea nayo polepole. Upande wako inabidi basi wawafanyie nini ili kwamba kupambana na hiyo hali ya ukosefu pia umeme kwa leo? Tatizo tunaweza kuomba ni serikali tusaidie juu ya umeme, tusaidie sana kabisa. Kama umeme upo, hatuzikuwa na hangaika zaidi. Serikali tunaomba sana serikali tusaidie kwa hiyo.
Sikia mengi kuhusu kiwanda hiki cha kuunda vyuma na kuviunga Atelier de Soudure, ambapo tumekutana na fundi stadi huyu. Bila shaka mmeona wazi na kutambua malalamiko yake na pia kile ambacho kimemfanya apate kuinuka kimaisha. La ziada sina basi, asante kwa kufuata vizuri kwenye Asof TV makala hii ya leo iliyotayarishwa nami Mazambi Mpenge wa kulitete, na kamera ilishikiliwa naye Abema Chaze. La ziada sina, acha tu ni washukuru wale wote wanaotutazama sehemu zote kwa ulimwengu huu, nyinyi ambao mnapatikana na huko Kinshasa, wale wanapatikana Lubumbashi, Uvira, Bukavu, Bujumbura, wale ambao wanapatikana Kigali, siku wasauni ambao wanapatikana huko majuu, Norway, wale wanapatikana Uswisi, Uingereza, Ufaransa, Ubelgiji, Australia, tunawapenda sana. Pia wale ambao wanapatikana eneo ya Afrika Kusini, Malawi, na kwa nchi zote za ulimwengu huu. La ziada sina basi, hadi wakati mwingine, muda mwingine, tunasema kwaherini.